Kisii hoi! Shabana hoi! Shabana hoi! Nimekuja kama rafiki ya Shabana. Kibira ni nyumbani. Lakini nimekuja ili nione vile Shabana inainuka. Iendelee juu. Kwa hiyo tunasema yule ambaye ana bahati ashinde. Sawa? Leo sio siku ya siasa, siku ya mpira. Kwa hivyo mimi niko na furaha sana kwa kuvile kiwanja imejaa. Abaguzi, mko tayari? Mko tayari? Asante sana. Aya, asante. Ref, kwako. Tuanze. Kama Mheshimiwa Bosire, shilingi 1200. Ziko hapa. Shilingi 1200. Na wewe wakili. Wakili. Okay. Rigoro, Charles Rigoro, how much is this? 20,000. Aya, nataka niseme mimi mwenyewe binafsi natoa shilingi 1300. Nataka nitangaze pesa za baba. Baba amepeana shilingi 1200 kwa timu ya Kibra na ametoa shilingi 1500 kwa timu ya Shabana. Si baba asalimie ninyi dakika moja. Ewa asalimie ninyi dakika moja baba. Hello.